Kama? Yeah. Habari yako? Wow. Unafanya nini kwa nyumba? Sasa si unakumbuka nikikwambia mimi si wako juu ja because is mingi mingi. Hakuna kitu mimi nimetengeneza na tujasikizana. Kwa hivyo fanya hivi. Na kupatia few minutes uko umetoka kwangu niko na mgeni tunakuja na yeye. Tuwango. Kama customer kako hapa katika video box. Wangu mkumbuke kusubscribe na kushare. Ni aje? Sasa? Kwa nikuuliza umeenda town? Mhm. Sasa tunaweza enda pamoja. Tuki exchange kanaba. Trist. Eh? Kwa nini? Sinataka tukue tu mabeshte. Nikona mabeshte wengi. Sasa hatuwezi kuwa mabeshte. Sasa hey, tuwango demu kanajiringa na venye huku kwa kuna kaa vibaya na kaa tu matope. Hey, nikona mabeshte. Excuse. Kufanya huyu naweza hata mfuse mimi. Yes. Kumbe uko na gari? Yeah, kwani siko na gari. Si niko nimeiacha hapa nikafika hapo chini. Sasa mimi ningejua uko na gari. Sasa uwezi salimia mtu wako na gari hata kuongea na mtu wako mwenye ana gari. Sasa unaenda tao? Eh, yeah, kinaweza kaka kidogo hapo. Si ningie basi. Ama? Ingia kama utanigoja. Mimi sina shida na kungoja. Unajilingalinga. Sasa. Kwa sana. Ni watu wanakuanga na madhara waje huko. Kwa nini? Hey, mtu hata kusalimika mtu hata mimi haina shinde. Naitwa nani? Naitwa Graveria. Graveria. Mhm. Ulikuwa unaenda wapi hivyo? Unaenda tao. Tao. Mhm. So ulikuwa unaenda stage. Yeah. Hey. Na sasa bwana unajilinga hivyo na hii stage yenyu hata iko na gari mzee. Eh, lazima uringe, maringo muhimu. Mhm. Anyway, ina shida pia mimi naenda town. Mhm. Lakini nilikuwa natulia hapa kidogo. Mhm. Kuna msa nilikuwa nagoja. Alafu niende hivyo. Uko na time mama utagoja? Niko na time. Mhm. Uko na ngoja girlfriend ama? Usijali, ni mtu tu nilikuwa nagoja nitakwambia ni nani. So una deal na nini huko ama unafanya kazi gani? Ama ulikuwa unaenda town job? Huku ni kukaa unakanga? Mhm. Oh. Town unafanyanga kazi gani? Niko kwa boutique. Boutique? Mhm. Oh. Nauza nguo mpya? Mhm. Oh, hiyo ni poa. Mimi naitwa Peter. Mhm. Mimi mse wa biashara hivyo. Mhm. Alafu biashara zingine za ngali hivi, nauza ngali kidogo kidogo. Yeah. So, nikuuliza swali moja personal. Uliza. Mhm. Kuna boyfriend au kama sponsor ama mtu? Niko na boyfriend? Na boyfriend. Lakini ni complicated. Oh, hiyo ni poa by the way. Mimi kuongea ukweli mimi sina girlfriend. Mbona hauna? Ah. Si unajua sasa hao watu wanatakanga kwanza ujipange, utafute mali, utafute kununua gari, jenge nyumba. At least ukileta mtoto wenyewe at least akae vizuri. Sina cheki. So I hope hata huyo wako amejipanga hivyo ndio ya kuleta. Yule ni shida. Shida zini?
hayuko kazi, hana pesa, anaishi kwangu, mimi ndo namlisha, mimi ndo kila kitu. Goja, goja. Anakaa kwako? Mhm. Huyo wako? Mhm. Oh, maybe ni mapenzi. Ukipenda mtu anjua unaweza hata muweka kwako. Hapana, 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 hapana. Okay, aendagi job? Hayuko kazi. Alikuwa anafanya kazi gani? Ya malori. Malori? Mhm. Oh, alikuwa driver? Mhm. Oh, kwani sasa hii aenda kijob na wenye nasikianga wanakuanga na pesa alafu wanakuanga wameweka tu dem to support kama yeye. Why? Sasa hii yuko job. Hayuko huko kwa nyumba actually. Na sijui anafanya nini. Sijui amelala. I don't know kitu anafanya. Hiyo ni poa. Hata mimi nikipata mtu ata naweza niambia tu nilale lakini mimi siwezi kulala na job zangu na venye biashara zangu mimi siwezi ona uzingizi mchana. Mimi nimechoka. Unasikianga ile unakaanga na mtu jeu huruma? Unamhurumia? Inabidi. Unahurumia mwanaume aje? Inabidi. Lakini nikapata one of my class very fast anatoka kwangu. Mtu wa class yako? Mhm. Sasa mtu wa class yako sasa ni ako na nini ama ni mgani? Ako na do. Tunakula vizuri, tunalala vizuri, tunaishi vizuri. Atusumbuani. Tu huyo ni kama mnasumbuana. Mm. Wow. Na mimi nilikuwa nasema ati uko na batu, uko na mtu. Oi. Hii ni by the way, mimi kama unaweza nitafutia kasichana tu kasupu huku mimi naweza taka. Sio nichukue mimi. Sasa wewe si uko na huyo mtu wangu. Mm-hmm. Very fast kumwambia atoke kwangu. Atoke kwako. Si ndio? Ni gari kuna joto. Kuna joto. Kwani uko na nguo mingi ndani? Na nguo mingi? Na venye unakaa suka supu wewe. Sio naona. So nikuulize. Okay, sasa mimi unaweza nipenda huyo mtu wako umfanyaje? Na very simple, atoke kwangu. Mimi nilikuwa nishamwambia. Aje? Niko na yeye. Mhm. For some time. Nikipata mtu wangu nitafanya aje nitamwambia aende. So okay, so mimi unaweza nitaka sasa. So nisitafute tena. Usitafute. Acha hiyo. Wajua mimi niko serious na niko natafuta kastana tu kana kaa wewe. Hadi mimi niko serious. Uko serious? Si ndio? Wa. Ama unataka tumpigie simu? Sasa utamwambia aje? Mimi namwambia niko na mtu wangu kwa barabara na tunakuja na yeye na sitaki akupate. Kwa hivyo ulivyoingia kwa hiyo nyumba ndivyo utatoka. Kwa serious. Si umcall basi uko na simu. Sijabeba simu yangu. Sijabeba simu. So nikikupea simu yangu utamcall, utamwambia hivyo. Mhm. So uko na unamtaka? That is. Mhm. Sawa. Mwambie na umwambie ni usimwambie ni mimi ni mwenye simu mwambie ni wewe umemwambia hivyo. Ni shida. So uko serious? Mhm. Na weka loudspeaker nisikie. Chukue. Goja. Sasa wewe akishukua immediately umwambie tu. Jambo. Hello, hello. Kama? Yeah. Habari yako? Poa. Unafanya nini kwa nyumba? Azi yetu nimechendu. Niko hapa hivi nje. Sasa si unakumbuka nikikwambia mimi si wako juu ja because is mingi mingi. Sasa. Hakuna kitu mimi nimetengeneza na tujasikizana. Kwa hivyo, fanya hivi. Na kupatia few minutes ukuwa umetoka kwangu. Niko na mgeni tunakuja na yeye. Hapana, pana, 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 pana. Ni boyfriend yangu. Story zako ni ngumu. Sawa. Kwa
Kwani ni mzee. Mimi ni mtoto. Mimi kadem kadogo karema. Najua sasa naongea kama kimtu kikubwa. Dafu kimtu kona kautambi hivi. Mimi nakaa poa. Asante. Hata unakaa vizuri, wapendeza. Hiwe unakaa tu huku, mtu mwenye tu atakuweka vizuri. Buni ni kwanza ni block hiyo namba yake ya simu call. Ama hata ananga kidate ya kupiga simu. Hata simu mimi ndo nambaya. Hai. Mi ndo kila kitu. Yesu, alikuwa, ni kama alikuwa na kupesa kisipoa. Huku ulikuwa unamfanyia kila kitu poa. Wewe unampendea ni lazima kuna kitu unampendea. Maybe ni service yake ama alikuwa na pesa alafu zikaisha. Nilikuwa nampenda kitambo. Sasa simpendi hata. Hata ile kahenja hakuna. So mimi utanionyesha mapenzi. Mbaya sana. Try me. Okay, mimi nataka mtu atanionyesha mapenzi. Wewe unajua mapenzi. Unajua nini? Unajua vitu mingi. Kama nini? Si lazima ni kuambia si action. Okay, mimi napendaga action juu. Ni vizuri, at least, nisiseme, tusishinde tukisema na maneno. Alafu mimi ujui. So, maneno ya mapenzi vizuri, romance, na kiss, unajua. So, wewe unataka tu kuwekwa tu vizuri, kupewa tu pesa na gari nini. Ama unapendanga nini sahihi unaweza taka? Happiness, kusema tu happiness. Juu pesa iko. Tuseme gari iko, lakini ukikua wangu gari ni yetu. Gari ni itakuwa yetu. Happiness. Unajua kiss? Mbona nataka ni kukiss? Unajua? Sindia. Si, kujitu kiss kidogo. Unaona venye na sweat? Una sweat kwa nini? Ni joto. Gari kona joto. Kona joto? Gari kona joto? Na leo sijabemba nini? Wipes. Wipes zangu sijui ziko wapi. So, sunyonyesha tukika kiss kidogo hapo. Ama turudi hapa nyuma? Sina shida. Turudi basi.